ngamuhono basi kana uta GM ikakutsumukuja kuba lile question utsite GM aizobu watukufu ya uzisa leso ala ya mwafiki mudojwa tape GM mudojwa beke komantari ya nzio kabufundi tsimukubali mwono nga mwandiso ta GM nga mwono hata Facebook wata GM nga mwono hata YouTube wandiso tie shaya jau mashallah mashallah super mwono yoso utaivanesha shineka utajau inundi hamba o yani bravo yani uta jau bravo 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 mwono ndo niso taye bravo watinie mwanamisha wali Asma binti Yazid bin Saka wamtinia la kalima la bravo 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 endelea baze habari ndizo aizo watukufu na rendelee esheleze menuete tijogisa banga sinandrongo zinchi ranzori zeleze usiku wa leo aizo eza jirindes mtume sallallahu sallam hangalie masohaba mtume hangalie masohaba wanzipia wanaume ngubali mwanamshi mufunda jauzisa mtume wanaushi masohaba wakajoloka wahara ikaja ndongo sadino kodo na hanyo kuja uzisa direct yuko ndamba mimi mwanando zicheza Mungu amjode sio kodo sio ndo onde makalibosh ndi ngodi ya wangro shahidi ni yuko kwa tsiona haya aina za haja mtumetueleza mwanamsha jo kusoni mtu maswaba ngo ya kajara Abu Bakr Siddiq Umar pia ngo ya mwanamsha cha uzisa le rasulullah mina swali kwa mtume hangalie maswahaba hawa uzisa hal sami'tum maqalan ahsan min hadha imparo ishia suala jema lijisao la maana la tende ya le suala lino shapo mtume wa ihamba shapo shapo mtume wa ihamba no le suala lino likiri le suala lino likiri wanonga kwa masuala wakumdu wano kali suala lijoko fayo wando pia shanga wando wando wakoto zisa suala mruto siwa yani wando wako le suala mruto siwa amanga wa mrajano zisa bofu ebali mndumshe wa shetwani ibulisa yoparondo kunuzi somen bof ebali mndumshe wa shetwani ibulisa asihirwa deni mtumshe wa ibulisa simwambia mimi wallahi mimi njakaa wakati shetwana kaulola mimi tujue kama la kaulola wala ukajalo mimi njakaa hizo mimi mbona tukao kaulola inga ni mjulonda ho mndumsha mimi mjulonda ndio kwanza ni mambi ile ya ile zina la mndumsha ibulisa sababu mimi tukao wakati shetwana kaulola yeye inga mjua kashetwana lola boko mmjua kashetwani kajalola amjoka shetani hani kwa wazimbili yande kote ndurwa tenzima ndiye kote ngosheto jusa huno acha huno hajireme waye hazai nemba ndongo njua shetani eto jireme waye hazai alafunga zo nombie kabo mrumsha hendo bitse aiye ngabo ndoko watso uzisa masuala ya bizari masuala ya majabu ya angabo mrajanu uzisa bofu ebala womndri yembuda yemtume Musa yembuda yebatu bato yemtume Musa ebala ulamndri hendri mnyembe yufuria ye mkalhoshi ngutanuzisa ebala yembuda yemtume Musa ebala yembuda ila hapu hari mwa mndihindi mnyembe yufuria pe samba badiba no engale yekiso yembuda mtume Musa ikana faida mengo mina ni treventures engozi ju ah ntuzi ju samba ngoto shinda kuna mbiye ndongo ntsana rumaze faida za yembuda yi ah ntuzi ju exeshi yo mruto twaze faida yabidi uzirenge ngotsa ho mbuda ujwe ka uwo mfuri apa iye ngotsa kona federe mbuda mfuri apa au mnyembe au ikisene mporto kwa yani kabo masala bo kumruto yani wakati yani namna za kwela mrabu ngabondo wakati bo koma bantu bokotso sa masuala yani yo muhimu mrato one haya uzisa shanga bo masala bo ko yani yotso paswa mrushe sheshe hitso yani yotso paswa mrushe hitso ama mri yani uzisa suala mjoni sami ilirende le mrano sa suala bofu banoka monso lole mwana mshe anafutsi mwambia yesu ya soya ngugu njuo anafu hamba wanzo nitowe mahari inji na minzi na mwaiye tsimweleza haraya hamba wanzo 5,000 euro na minzi na ushinda nitowe 5,000 euro anafu mwanamshe hasagiri uko hao kwa ukiri ya wo lazima nitowe 5,000 euro anafu tujanzabu fundi uneleze zihabarizo armusi lamule suala ilonga lamba uje samana mshi yungo joka zeni hombi ya jani mwanamshe wanzo mlori ya mba utowe 5,000 euro wewe kuna ushinda utowe 5,000 euro ya wanzo buchi mlawe mlawo wenza ndatsa imraji ucho hishili ana utoshinda empakale haninga ni mwanzo basi ya mfirao nda mdunga hiyo cha mfirao sheika dami tujumla project submit ya wakati wanza bongo ntuma sefero sepa vrombe ze kweli mbeze kweli basi ntra mbona mbeze kweli wakati wanza kwa mapesa imana mshe waja hambio kaka ikakuja toa 5,000 euro kukuna uto mlole ya bongo sogire la kidzina ya bongo sogire nda ya bongo ndibwendi maudu jo udungo kwa nda kona rimwa emu ndizipenda ndapo yekakwelingo tutaparimwe zvembufiswa dalili yamvua maimu akwa hatsotendeza mapesa ranzomwana
harvest ya shoka kutina mbaino umambia kama sina ushindano towe 5 mili ya mahali hamba katutsa kuna ujwe kakutina 5 mili kuna ujwa mlole mpaka unga wene 5 mili ya mwanzo nuhambia jia wale usu ala mwanzo nuhambia jia mimefundi ani dimwa yetu ifeka na mwanzo nuhambia jia nuhambia jia nuhambia kufanya na ukutina nuhambia wande wa hibe nuhambia udua sema pesa wangu na ukutina kanda mi mlawe 5 kilometre kanda mi mwambia ukapo salamu aleku nonane ndi yetu wakia mchomba kadu bangoni kiamu hai lepubangoni kiamu narunane bangoni kiamu mnatahe wonjo ushinda mnatahe embabi emwaye hangu natahe waheze sengsairo njo hundra nitahe wahe mil erojo ni kubali hawe ufokalera mene menza njibu mbukulera mikadu anza ndota kata nono anza rike kulere yani mwanda wadisi wanzu mapesa waka tu wanzo tukubali yani sefareo sefavre shamwana mshu wanzu hajuambi waka utijitabi shangalemba nudu ushinda bango juu umimurjeri ya shetiriane mwanu hawa hatungwa juu hamba mjua mjua situ ya sio atanga wanashi mkwe hamba mjua kusaidia tena wanga nazo kwa wanashi mkwe te yuambi waka mzu waka tu wamba mzu mihuni keni kusaidie nuhuri fingendola wawo ni mbugi suka yungwa mzu mbruza kwa nga watanawashi wakujito labe mzu ni kusaidie wamba ka mzu ni hunike kutina mzu ni kube mzu ni hunike mwatie shawe ya sale giri ukaye kati ndiyo sinabuka tuta wakatuta maesha uwanzo mnariyali utikubali watukufu narundile echeleze minuiti bantuta wakati ni depanse basi enda hubi la suala mzadzatu wani wala mwanamshe mtukufu sahabia wambu Asma binti bin Sakan nga mwishi leo ya uzisa mtume mtume hauzisema sahaba emperor ishia suala emperor ishia kestio ijisa wanjema hamanda inu ema sahaba mba kalula wamba karatefa rishia ya suala yonjema basi ngojuzo mtume hamba ya Allah mtume ndini ya Asma u wambiyo Asma binti Yazid Asma binti Bakr Siddiq Asma binti Bakr Siddiq gabu Asma binti wala wanirash woy Asma binti yani woyambu Asma binti Yazid ibn Sakan mtumamba ya Asma akhbir manura atmina nisa ambiyo wanashe wakislamu wansi pia ya Allah wanashe namrege adula mwadu tilu mtumengu mnikoni sindali la kadum gojoka humlika ni mbebo ni langa rojoka hujadan kile kaze statia na mregeli ni mtuma mnika woni mtume ngolezo akhbiri man wara akimina nisa enda waambie o wanru wa loho dingoni mwaho pia wanashe wansi pia wa kisla anna husnu taba'u li ihda kunna li zawjiha wa talabi mardati ta'dilu kulla zakart ya Allah mtuma mba ya Asma'u ambie wanashe ukana haina mwanamshi ujibaliendo urespekte mdu mahae urongozondo mdu mahae uvamoye mdu mahae unikofalori mdu mahae unikoshewoye mdu mahae hamlekeza mbae mdu hali hamrongoza nae hamrongozandro hambama hamtukuza hamnikefalori yae ukula mdu mewa halali hamnikefalori hamstehi basi mtu batadilu kulu zae zesawabu hundra wo ngazi sawa nizwe mruma ho yafanya ha ikahumpishesha hula kumpasi hendo jumani ikimruma kwa hundu thawabu shihwi ho jumutso hundra shihwi ba ya lafwe ha ikimruma kwa hendo makaburini hende haka uzia ha hundu thawabu senksa kazi tubungu ziweza haye shango tuwa ni kwa senksa hamandaye ukundu mpishesha hula ya hala ya kenda msiri nende swali ikendo msiri nende swali hakundu thawabu dimi ngoto ni kwa dimi liba wakundu wa mleke zenka ndu ya fakenda swa taadilu kulu zake ngoto kasawa sawa wafu awosonra chenga sita ajiri wafudi nga mineza hangu na swali ya dhuhure hangu mimrumisha oda hoi isuza akumbaye ya mrumenda swali msiri ni rangu timleke zenka ndo timpesai shatenda swali ya wonga mtu hunda hamanda iwa ngordu hundu za sate zileza saa zilasa udu utanganyeneza hao ikaha hundu thawabu 10,000 ngotoni kwa na 10,000 thawabu ikaha hundu 5,000 thawabu rekompas ngotoni kwa na 5,000 awi wakondu wa msi zankanto wakondu wa mpisha shahula ya hala kadu msiri wadisi hao wakondu wa mlekezi za ye kofi ya kaukaza ya yende huma za mwani wetudo ilekeza umlekeza bumbruma hae kanto ni mwani ya salam takbir dawa be takbir allah ma be takbir bwana shohatu kamtsonde bay makadyan kamtsiatsa hauje makadyan mtume mnikaoni ne makadyan mungu ya mnikaoni bwana washe na mushoto kufungo mnikaoni ah wallahi ngabwana shoja babofu wala bitu hausi umiti shukuri wa hata
Paka kuja shukuri uti kani haja. Bofu wani mito pia, tipishe mru mmeti mlekeziza, mito titirete wanayi bofundi, tileziwa hata atirendwa tihindu, tumulanja fanya bando ngo, uti kani haja. Baha ina njema ya fanya ngo tohonda ba. Allah. Ina njema fanya ngo tohonda. Bofu ye madhambi, yeka hida fanya madhambi, yuwa mferrahi, kutila kuti muhari. Haa, kuti muhari. Ika humpishe shahule hali hida fanya madhambi, yuwa mferrahi. Sheka hafanya njema, ungo kumbroze njema. Et quand le vin, c'est pas ton problème. Je t'en ferai. Quand j'en bien le vin, où est-ce que tu es? Je suis un peu plus de temps. Et quand je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Ya Allah! Et quand je suis un peu plus de temps, ikambode bwana shwatu kambode kambode amrajuka hokama namshato shanga bufi yawe ikimrumenda fanya dambi hula kuti mlisa mukuti na problem au kawa tsindekina wafanyaza nokushango nhundo shandedze njema basi zembi zozaya kuti wari Allah ikambode bwana shwatu ikambode bwadza dzahatu ikambode kambode watukufu narendele yo harimwane suala eshelero jotimis banga sina rongo zinjira nzawo rezambe bande yabo ngarinjo harimwazila rongo za hekiyama enda zivi zilandongo sita ibire zivire haraka zilandongo sita za hekiyama rimambia nuka ya mwando andani Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala harambia ukana lahumma yashauna fiha waladaina mazid wondwa mbeboni ngwajuta manhaina wanza ngwajoni kwa rimweleza ni jana ukana mrumme mwanamshe ngawena ruhusa ngwajokana mrumme mruma huo kana ujua lole mwanamshe sena wa duniani sha mahurlaini hiyo sha wende mrumshe waweche wa duniani ujuka ya wende shefu ugide zilandongo pia tibasi mrumshe wewe ngwajojua ula mrumme mewafa wenai. Wamuisu ikango wanzo yende njema ya kimruma. Rijari mwambia ni tena watukufu kana ikango wanzo uzaye mbevoni. Mwenyezi Mungu ngujuhu kubalia sha kondisyon kuna urenga grosesi ya nefumwa. Timeleza nizo ambiro mvetre zetuwa na mweleza ni iliri njie zendaro za baki rezitinizi. Nojo mwambia ni zendongo za heshe chendwa shajiri nezijiri yo nezivira o Facebook. Yani ikango wanzo uzaye mbevoni Mwenyezi Mungu ngujuhunika ibahati uzaye sha kuna urenga nefumwa ya grosses, kuna urenga nefumwa grosses, kuna urenga tiji no, kabati nefumwa ya grosses, kabati witumwa ya grosses, kabati nongo hamandizo, shango tojorenge grosses wala direct wala urendeje uzayo, kuna utabia walada mwala indi mna mwala ukenaye utawwe dekango wanzo kujuhunikiwa sha, na mwishilendo kujambilo wende waza ya kipu na mwishilendo nikango ikango tamani mna mwana tsola udota busa ujiliwa udumbala mwetembea mwarandaji shakujamilo kwa utu nda waza ekipu banga wanduboko utu waza ekipu banga wanduboko wawo utu wanza waza ekipu mwanadisa haswande mafundi wa dini bofu ibanwe kuri marongo hata jima mwana mtu haswande mafundi wa dini chututini mafundi wa sharabu ibanufundi wa tikina wadi mifundi wa dini wa sharabu shabanga mwanadi mwanu sabofu ibanweje tambatirende aiba la Soumaïa déjà ngena 3 ans et demi Imrani déjà ngena 11 mois ufanya 3 ans ya kanili ngeuka ujauza ya Imrani irano kutsubunga Yesu na wa heya zentaraja sambe imam na mreje ni ndunge taraja zaba iba na mwanzo ndunge taraja zaba na mimi nga mwanzo Soumaïa tsikanza timizile dziwe 2 ans ya timizi ya tabuhe ya hunre mahaba ya hahe na mbaba ya hunre mahaba ya na mzaza ni mtabuse tabuse tabuse ya jibiwe ni mtabuse ya jibiwe ya rdeje ya juweka papa genza ya wasate waka wanawona ngoma kakuto zao la wasate na hondi sokuma wale mwaneto njango mayeno no sepato papa sepapa padeto oto sepato papi mwaneto mba sepato mpapa semo mpapa sepato mpapa cheke mwana sahu ambake wala disenge na 3 anka trangudo joka gujo mwanzo gujamba semo frere sepato kwele unda unambeze kwele na mwambeze kwele buwatu kufu na mwana mtiti yeto njango mabure handi soenga mbabahe na mdadae bure yani haonu kuzingarema ni mtiti hanerveha mpapa jindini sepato mpapa kwele unda sheke mna mwana sange na truwa zangu heyo mbabu baseka unu mwananya ya ujidwe ya zamrenge ataika nzamrenti tuna example atasuma ya waha yinu ya ujidwe ni yanza wa mbrani yanza zingare mbrani yanza lale na mbrani kwa disa kwa mwana nyange na onzu mwa mwana nyange na onzu mwa la nyange na truwa zaidi ya mgujiwa ne mwana nyangwa nzwa gonda mfanyile ziwa wa jefelele puru mofre mwana sheka wala mwa watodunga na direct yini mretuka 19 wala hanja ngoma papa renge wala kadiga wala mwazo mjuri sami shanjabangu ratizaye mratu joshanga chabofu ya mwari tinashe na mzaye
ikada mtume habana tazawaju lwaluda lwalu namlolo wachokodo zayi ikada menja bamtizayi yonde sura namzayi lekada mina mzayi kipu yonde njema lekada miwa tamtitimizi ena namtodobe hale wana namjazema la wana mimi namtojazema na hoya toja wana na kipu mjazendronroshe lela kafu wajado rdaji shami mimi no mimi lazima nilinde taratibu. Mimi lazima nilinde mwanatimizi 2 ans, 3 ans ngene angale wasatena. Awe ni mangalia ya nzoya ya zoya papa zoya mama rendeje ajue ngene rudina mbe resherche autre. Mimi sababu mimi undi mimi lazima ndo mizamba. Shai nyenye kangu panzo tu ni bro ngodo jua mungana bara kapati problem. Surtout sisi mafundi wa dini alhamdulillah Mungu na bariki mafundi wa shara bwana ndo shangali. Ipa nweje mtsamba tsirende. Mpaka kubitse 3 na katrata mbaya nyinyi na mwende ya bismillah tsokaza yeze mtaraja udu henda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tsokaza yeze mtaraja na mwende ya bismillah na mtoka hama wala na mdarlelebu wa tukufu wa kheri wa jamali fiani mtofanya ze kipu kama sta basi mbevoni ngojoro husiwa ikango wanzo mnamwana Ujoruhusiwa. Ikangu wanzo mnawana uzae kapati ba problem uzae mwana mbehoni umtabuse. Sha mrati ambe mwanzo ya zae kipu esheleti. Kanzano mbihene ba nyihanza uzae kipu mwana watu. Utujamba mwanzo mtojo zae shirini. Ashe iti mahala wanda waze shirini. Nijiho mahala walo planeti. Mahala walo rake tuanza mtia uwa mbete haku. Weka mwanzo mnawana kutanzi mawa ilibasi. Ubali udo tembia warenga mbeza ambiansi. Yekanga mwanzo ni jiriwe mile mwana mwanangu juo tembia. Iwenge na zendogo za heze lada zilo iho na watoto walombe woni watembia. Mwanangu juo tembia iho hata ya keneze nema za hei iho ya do plan. Shanzo kumambia nuka ekambe hodi. Mwati fikiri ndongo za ukabu. Mufumi mtu juo za kume na shira. She deka utamani mwana mwana uto jiriwa. Shanzo fikiri kongo tukanda waze kipu iho. Kabati iso na. Narendelebo fundi aizo remwele zani ukana uharimwa embevo ya mnyezi mungu. Uwajoka ukawenji ndo wana washi. Nesuala hilo ndo mahala nazia jana swafi ya wado mahala nazia tuhaita nisemu nalu kutawonja timizi mtume sasole maharimu hadithi eleza uka uwajoka wenji mbevoni ndo wana washi na balangabu hadithi tena hulambokana uwajoka uka wenji mroni ndo wana washi tumambia nuka valema na mtume aboka uwajoka uka wenji mroni ndo wana washi mtuma vumbuwa zenongo ili ya muhifadhini ili mtijonja hiyo mtume umanzani oda lazini kamswali ya mtume umanzani bwana shatu mtume mwanzani ngali hamtolea ne secret yakutoka hapo kaja kanza mjomron hamba wanashe walum wanashe wenji ndo walumron zabarindi mtomeleza au kawodo kalia haku wodo laani wandu kuwa kwanza shukuleza njema warendo nondo ma bala mtume kanza wambie ne secret wakatunguta babasi na bamzio nzuka le akamitsina laani wandu tunza laani mtu basi abo sofu kuna ula mtu kuja nje sio kama mtume hamwambia ne secret ali mria kwambie utende hiyo na nimuze sio kwenda unda mtu marida ambia wanashe sekrete hawambia ndi kwele unra wanamuzi soni kwele unra ya mtu meka jamuambia ne sekreli mtu jonja mroni ya mba siwono wanashe wenji walo mroni ya warende doandu waka udoka lia wadula ani wata ambas waka tujaba nintuka lia ambas mtu maka anza mtu njei mtu mwanza ya Allah mtu marida ambia wanashe tena hawambia ndi tasodakna wakithirna minal istighfar faini rakaid raitukuna aksara hata bijahanna wana washi gani mnikoni kondai tsaino mtume aparo wanashe pia akawarongo zabai kwajaka naume mtume akawarongo wanashe enswahili wanrasa timize hidi hakutudilo wanru pia mtume atsengele ule wanashe walio hende nguo mbio seka tunaka wambia seka shabasi wanaume rijiwe seka mtume mwanzani wallahi lazim maskini kama tujiona mtume akwa mwanzani wanashe watu wa Kiislamu kama tujiona mtume akwa mwanzani bwa zatu mtume atsengele wanashe basi awambioka tasaddaqna wa akthirna min alistighfar na mdo jana na mdoto wa sadaka inji sadaka buku de sadaka eni sawe shandongo zadi mdoto waweza kutoa 50 sa mdoto wa sadaka wa akthir na mina listighfar na mdo jana astaghfiru zinji astaghfirullah alazim astaghfirullah astaghfirullah shtulet haina wakamu jana astaghfar hawkatsi wano wana washi wenji nga umroni hayus ika mdo jana astaghfiru yo yo hifadhi mruno mro kamna unjayo ika mdoto wa sadaka yo protege mruno mro kamna unjayo mtumehendi nguwa mbiyo sekre na mdo jana astaghfirullah na mdori mwetu wa soda teka mshavanunga mrogo za dini za nzuma pia mdori za utuwa wa soda wakatiyo asodaka tujuna hauka sodaka yo proteje no mdo no mdo lafunzu za mje iho na mrenge sekre staffurullah ya Allah takbir ya sada takbir ya nzujo kanga mwela wai hadisi mtu nani ya mwanda ni rafi wala kajaka ambokawa na shungo wenji mronike ya mungu wateseyo no
kajakamba ari wana shongo wenji mndoni kya wa wandu wa yira hano wanaume la haina tabia bizi fanyilo nga tsongo fanya ndo pia wanaume na nash kawa fanyilo chafu mwana mene mwana mshula tsongo fa we fanyilo tsi wanaume na nash shabale mtuma kanza mwambie ni secret ili mtu jonja mndoni mtuma kanza mwambie ni secret kutsone rokati ya ja kwambie ya gizame etsomba ani mndo ufanyiswa ugizame mndo ufanya ugizame mrajja kwambie ile response.